Yesu wangu, alienda wapi Yesu wangu? Na kwamba unaenda itana na siitike, alienda wapi ule Mungu? Leo pasimika mwambia Bwana, Njoo. Ni familia yetu ndio laaniwa, ni mimi ndio laaniwa, ni baba yangu ilitoka wapi? Ilopando lilitoka wapi? Ilopando lilitoka wapi? Katika uamuzi wa moyo wangu, mimi nitatendeka. Amini nitatendeka. Amini nitatendeka. Wana sio Bwana akiniambia, hakuna sio na maadili zako, hakuna sio na wale watendao maovu, hakuna sio na watu wa uo watadanyao, hakuna sio na wale wachangiao maovu. Yasome maandiko. Wanaojitenga na Mungu aliye hai, wanaojitenga na Mungu aliye hai, lakini mtiane moyo, lakini msiane moyo mtu na mwenzake kila siku, mtu na mwenzake kila siku. Ota mtangu na ilito sama Bwana Yesu kuweza nasema tutiane moyo, Bwana Yesu kuweza nasema tutiane moyo.